Kwa majina naitwa Leonita Mtoni. Ilikuwa siku ya Jumamosi, tulikuwa na matanga, nikatoka huko kitu kama saa 10. Mimi kawaida na huwa nakuwa mtu wa shughuli ya kanisa. Nikasema wacha nitengeneze usafi, kesho ni Jumapili niende kanisani. Nikaona kijana anapata mpira anapanda. Na huku kwangu ni mbele na kijana wangu amejenga huku chini. Sasa mimi nikakimbia niende kwa kijana wangu nikajifungia kwa nyumba. Nikapata nyumba ya kijana imefunga. Na huyo vile nilikuwa nakimbia hivyo huyo kijana akanifuata mwenye alinikata huyo anaitwa Silvanus Mteshi. Alinifuata, akanipata kwa mlango ya kijana wangu. Akanipika panga kwa kichwa. Kamulisia kwa nini unanipika? Mimi hata maneno ya matanga yenu mimi sijui. Ila nilizama hivyo akanipika panga zingine mbili kwa mkono. Nikakaa kwa mlango wa kijana yangu. Ile msichana kama hapo kwa nyumba asikia afungue mlango. Lakini tulikuwa na manduru ya kelele vile walikuwa nalia matanga, watu hawakuwa wanasikia ati ni mimi, walikuwa nafikiria tu ni matanga wanalia mtu mwenye amekufa. Sasa nikakaa tu kwa mlango hapo. Huyo kijana akaniambia Silvanza, akaniambia wewe, yenye unasemanga leo imefanyika. Akanipika na panga. Akasema kwa nini unanipika? Afadhali unipike tu usinikate. Akashoot panga, alafu nikashikilia mkono. Ile nikishikilia mkono, ilikuwa nataka kukata shingo. Ile nishikilia mkono, nilisikia tu baridi kwa mkono. Kumbe alikuwa ashakata mkono. Kuangalia nikapata mkono inarukaruka huko, ndio nilitoka huko kama nimeshika ili mkono wangu nikilia. Kijana wangu mwingine hapo nyumbani ndogo akakuja, ni nini inafanyika kwa mama? Ile kijana alikuja tena ya Silvanus akakata huyo kijana vitole. Ile kijana alikuwa ameinama anasikia uchungu, anajikuna hiyo uchungu, akaanza kumpika tena na panga kwa mkono. Ndio watu walikuja, na mimi hata sijui hata nilifika aje huku. Lakini niliona watu wakiingia na mimi wakinipandisha kwa pikipiki. Hiyo kijana ndiye aliniambia kutukuja kama uko mbaya, uombe Mungu wako tukufanyie, ulienda kwa tieta kama uko mbaya. Saa hii uombe Mungu vile umefika hapa umepona. Nashukuru wale vijana wenye walinisaidia kunileta hapa na wale madaktari wenye walishughulikia na mimi. Naombea Mungu asiti kwa fariki. Mungu alikufa 2014. Aliniacha na watoto. Mungu amenilinda. Watoto wangu nilikuwa nakaa nao vizuri. Hata last born wangu ako shikotikali. Anamalizia kumpa kusia. Niliomba tu walimu wasimwambie mamako amepata majeraha, wamwajilie tu. Hata juzi alinipigia simu akiniomba, mama nitumie 200. Akaniulizia, mama nawe uko wapi? Nikamwambia mimi nachunga ng'ombe. Akaniambia, mama nitumie 200. Nikamwambia nikifika nyumbani nitakutumia 200. Siku wanataka ajue niko hospitali nimekatwa mkono. Shida yenye hiyo kijana alianzia kunikata, baba yake alikuwa amekonjeka. Ni baba mzee. Around 84 years. Ni baba mzee amekonjeka. Kawaida tu kumbi ya nyumbani, sijui alikuwa anataka anirithi, sijui. Ni vitu mingi yampitia tu kwa hiyo boma. Hata kwa ofisi kwa sababu chief ashanipeleka. Hata kwa sijui anaitanga mluya washanipeleka huko. Sasa vile nilitoka huko, nilikuwa nimekaa tu. Au huyo msee sasa akaanza kukonjeka. Bila alianza kukonjeka akaenda hospitali. Akaenda hospitali, akakaa kwa wiki mbili akakufa. Bila ripoti ilikuja huyo msee alikufa, amekufa, akasema ati mimi nilikuta nimeroga huyo msee. Nikawaambia mimi sijui mambo ya uruki. Ikawa tu hivyo ikaenda. Na hiyo kijana mwenye, sasa kitu yenye ilisababisha hiyo mkono yangu kukatwa, ilikuwa vile nduru silikuja kijana mwenye alitoka hapa kwa huyo mzee. Ameenda hospitali, alienda Thursday, alienda Friday. Last day,
akaleta report ashakufa. Sasa mama huyo watoto alianza kulia. Atimose tona Leonita ameua mzee wangu. Achatoka moja tena ameua kijana yangu. Ndio huyo Silivani alisikia mama yake akilia hivyo. Alitoka huko akakuja huko kwangu. Kwa hivyo sasa niko hapa niko na wasiwasi kwa sababu chenye nini nakaa. Angalia. Nilikuwa na shemeji wangu watatu. Mzee wangu, shemeji yangu na mwingine wanaume. Sasa nimebaki tu na mwanaume shemeji yangu mmoja. Niko na wasiwasi hata vile narudi nyumbani. Niende niuze shamba ama hao wauze shamba ndio mimi nikaa na usalama kwa sababu bila Alinikata yeye ashatoroka na sijui ameenda wapi. Na anaweza kuja saa yoyote kwa sababu mimi nimekaa tu peke yangu kwa hiyo boma. Na afanye asingeweza kufanya. Wamesema shai. Asha ishikwa. Alishikwa vichana vitatu kwa huyo mzee wametoka. Hata kabla Alinikata ilikuwa mwezi wa sita. Alikuja tuko chikoni yangu. Kijana yangu alikuwa amenyunyusia mbolea. Nikasema mbolea yangu vile nimenyunyusia mahindi na imebaki mbolea yangu nilikuwa nataka ninyunyusia tena. Unaweza pia mtoto achukue mbolea kumsi. Vile niliuliza tu hivyo ilikuwa tu mambo mengine. Ilikuwa siku ya Friday. Saturday niliongelea tuko boma yangu sikuenda kwake. Lakini Saturday alikuja kwangu. Napanga chikoni kwa hapa. Kwa chikoni bila nitoke chikoni alikuja tu. Alikuwa nataka kukata hii mkono lakini hii mkono ilikuwa imeshika simu. Sasa hiyo hapa ilichukua simu. Ilianguka chini ikaanza kukatakata tu hiyo simu tena. Nikaenda kupika ripoti tena kwa malaika huko. Thank you.